Aya, so tuko na Pirasti. So Pirasti, what's up? Can you tell us, ebu tuambie story ya life yako. Story ya life yangu? Industry na kupeleka aje. Industry job na tunatu kitu moja hiko mtaani, yani hiyo ka support jo. Ka support, by the way, so unataka government ingilie kati? Si mambo na government, ni mambo tu na like my youth, kutuungane, wasani tuungane, kitu kama hicho sasa. Ya, to support industry yetu. Yeah. So Pirasti, kwa life yako, ukuna de? Hey, tuongo na story ingi. I attack with whoever, but we want to know, Cindy, we want to know. Ukuna dem? Tuongelele story ingine. Okay, ukuna girlfriend? Tuongelele story. Okay, just, we need just to know. Unajua, maybe, ukuna, usema to yes or no. Short. Yes to yeah. I don't have a girlfriend anyways. Amesema ana girlfriend. Sina girlfriend, anyway. I hope girlfriend aki ataona hii video. Na anytime kama weni pugda, tuma comment up or down on YouTube Warrant Record. Okay, next question. Yeah. Ana dem, but una vinosh. Pardon? Una vinosh, yani una kula. I'm just like, sikuli. Yo, ujabara danganya. There's no way. There's no way. Okay, okay, ulikula kitu last when? Nilikula chakula last. Unajua kitu naongea. Anataka yo kitu ulikula last when? Kitu gani? Yo, okay, ulikula demo. Kinembe nini? Yo. Kinembe? I may think, but it was last year but one. Anyway. Sure, last year but one. Yeah, sure. Kama we ni dem na uja maa, miwae vino shortly, tuma comment up or down. Aya, next question. Kama we ni dem na miwae nini, weka comment up or down. We need to know, We need to know. So, Pirasti, umesema we ni artist, umesawe we ni church boy. I'm a church boy, man. Iwe nata Sunday kifika. Sunday kifika tu hivu. Itamuok church. Ni church boy, na tamok church, na mesema jakula kitu, ye ni holy, na ako single, ready to mingle. I'm single because I want to be a father, and you know our church, man, Catholic. You meant to be single and to be father. Like, that's Jawa anakuwa single because anakuwa father. Father anaimba secular, ama nadangani? Pardon? Unaimba secular. Anyway, secular, but... Anaimba secular, nataka kuwa father, anasema ana bibi. Okay, ama umekataliwa. Mambo na like kukataliwa. Jo, hey, Z, juu siwai katia them. That's why sijui. So, let's try to look at the